Na hii ni nafasi nyingine ambayo Yesu Kristo ametupa. Nimekuwa nikisema neno hili mara nyingi sana. Kufanya ibada sio jambo la kawaida, na Mkristo yoyote unapopata nafasi ya ibada usichukulie ni kawaida ama ni jambo ulilolizoea. Kuchukulia ibada kawaida imekuwa sababu kubwa ya Wakristo wengi kupata mabadiliko katika yale yanayofanyika ndani ya ibada. Na watu wengi wamepishana na muujiza, watu wengi wamepishana na mapenzi ya Mungu, watu wengi wamepishana na makusudi ya Mungu katika ibada. Kwa maana unapokuja ndani ya ibada katika kawaida, hata yale mapenzi ya Mungu yanapofanyika ndani ya ibada, kwako hayatakuwa na uzito, kwa maana wewe ibada ni jambo la kawaida kwako. Leo tutajifunza somo, ni somo kubwa ambalo pia kila mmoja anayelisikiliza na akasimama nalo litakuwa sababu ya mabadiliko makubwa sana katika maisha yetu. Waweza kuandika hatua za kufanywa upya. Hatua za kufanywa upya. Hili ni eneo kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Wakristo wengi wanaokoka na wanavaa kuokoka, lakini wanakuwa hawajafanywa upya. Na wengi wamechukulia kuokoka kama kawaida, kama tamaduni, kama mila hivi. Ukristo yani kama mazoea. Na Wakristo tunao wengi, watu wanaitwa Wakristo, na wengine wapo wamefika level ya kuitwa watumishi, na wengine mpaka wamebeba karama za Roho Mtakatifu, ila watu hao hawajafanywa upya. Sasa maana ya kuokoka ni nini? Kuokoka maana yake ni kufanya upya. Sasa kama unaona makanisa leo yanayumba, Wakristo hawaeleweki, dunia imeingia ndani ya makanisa, wale waliotakiwa wabadilishe dunia sasa wao ndio wameivaa dunia wakati wakiwa makanisani, ni kwa sababu hawakufanywa upya. Sasa wawezaje kufanywa upya, ama hatua za kufanywa upya ni zipi? Na huku kufanywa upya si kwamba Yesu ndiye anayewafanya wawe wabishi kufanywa upya, hapana. Hata wewe mwenyewe unaposikiliza Yesu, wewe mwenyewe unaposikiliza Injili, kuna mambo ambayo yanahitaji wewe kama mwanadamu kwa akili uliowekewa kwa mfano wa Mungu ufanye hatua fulani ili ufanywe. Kuna hatua za wewe kuzifanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndo hili somo ambalo Bwana ametaka tujifunze leo, hatua za kufanywa upya. Sasa ni vitu vielewe na vifuate. Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, bila shaka Biblia yako unayo, na wakati mwingine peni unayo, hivyo ninaamini kuna mambo unayaandika hapo. Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Tunasoma, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunajifunza kufanywa upya. Unapokuwa ndani ya Kristo Yesu, neno la Mungu linasema unakuwa kiumbe kipya. Kuwa kiumbe kipya maana yake nini? Kuna tafsiri kwamba yale mambo ya zamani uliokuwa unayafanya lazima yapite. Yapite maana yake yasiwepo. Yasiwepo maana yake nini? Yasionekane tena. Yasionekane tena maana yake nini? Yasitajwe kwako. Ni yapi yanayotakiwa kutajwa kwako? Mapya. Mapya maana yake hayakuwepo kwanza kwako, hayakushuhudiwa haya mambo kwako, au kuyafanya kwanza, lakini kwa sababu umempokea Yesu, ulioyafanya yanaondoka, na ambayo ulikuwa uyafanyi sasa ndiyo unayoyafanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ndiyo tafsiri ya mtu ukiokoka. Haya ndiyo mambo tunataraji tuyaone kwako na yatokee kwako. Tuliokuona nayo kwanza tusiyaone, na yale ambayo hatukukuona nayo sasa tuanze kuyaona.
Sokomoko na tatizo la Wakristo wa leo, hili andiko halitumiki hili kwamba tazama ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya. Maanake mtu anasema nimeokoka, lakini anapookoka unaangalia ya kale ndiyo yapi alikuwa nayo na mapya sasa ndiyo yapi. Hatuoni ya kale, hatuoni mapya. Mtu aliyesemekana ameokoka ni yule yule, yuko vile vile tulivyomuona kabla hajaokoka, ndivyo tunavyomuona baada ya kuokoka. Sasa umeokoka nini? Au kuokoka maana yake nini? Bila sikanala, watu wa Mungu, unapokutana na Kristo lazima yawepo mambo ya kupotea na yawepo mambo ya kuja. Ndio maana ya kale yayo yapotee, ona mapya, manake kuna mambo yamekuja kwako. Sasa ziko hatua 3 za kufanywa upya. Jambo la kwanza, kufanywa upya. Manake ili ufanywe upya, ili pia wewe mwenyewe ujione, hivi kweli nimekuwa kiumbe kipya katika Kristo, hivi nimekuwa mpya kweli. Jibu lazima ujione umekuwa mpya. Hatua ya kwanza, ili uwe mpya, kwanza kabisa lazima utambue mambo yako ya kale, uyajue mambo ya kale, manake matendo yako ambayo hayampendeze Kristo. Huwezi kufanywa upya kama wewe haujawa na uwezo wa kutambua mabaya, haujawa na uwezo wa kutambua vitu asivyovipenda Yesu. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima uwe na uwezo wa kutambua vitu ambavyo Yesu havipendi. Ukiokoka ukaitwa Mkristo, lakini hauna uwezo wa kutambua mazuri, hauna uwezo wa kutambua mabaya, sasa utafanywaje upya? Huu upya utakujaje sasa? Na wewe mwenyewe haujui mabaya, haujui mazuri, sasa upya utakujaje? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutambua mabaya. Utambue kwanza mambo mabaya ni yapi ninayoyafanya, mambo mabaya ni yapi ambayo yako kwangu, yamenizunguka. Kitabu cha Warumi sura ya 12. Tupo kwenye hatua ya kwanza, kutambua mambo yako ya kale, kutambua mabaya. Kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, pendo na lisiwe na unafiki. Sikiliza, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu. Kuchukia lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Ukichukia lililo ovu, kwanza ujue hili ni ovu. Ovu maana yake baya. Ukisha jua baya, kinachofuata unaambatana na lililo jema. Mkristo yeyote, mtu yeyote anayesema ameokoka, lazima ajue maovu ni yapi. Ni sawasawa na mtu ambaye yupo kwenye ndoa, lazima ujue ni mambo yapi ambayo mme wangu huwa hayapendi, ni mambo yapi ambayo mke wangu huwa hayapendi. Vivyo hivyo ujue pia ni yapi ambayo anayapenda mwenzangu. Kwa maana ukijua anayoyapenda, maana yake utafanya yale anayoyapenda ili azidi kufurahi, na ukijua asiyoyapenda, maana yake utaachana nayo ili uendelee kumpendeza. Haleluya, haleluya. Na wewe unapookoka, ili uwe mtu mpya, pale unapofanya hatua ya kuokoka, ama wewe unaitwa Mkristo, uwe mtu mpya, kwanza tambua mabaya ni yapi ambayo Bwana hayapendi. Utambue mabaya. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, kutambua mabaya. Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema,
Kwa hiyo kuna mambo mabaya Yesu anatuambia tuyajaribu, tuyaone, yako mabaya, lakini unapogundua hili ni baya, wewe ushike lile lililo jema. Huo ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21. Lakini tukisoma sura ya 5 hiyo hiyo mstari wa 15 anasema hivi: angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Mtu wa Mungu, lazima ujue baya. Hivi Wakristo ukiwaletea nguo, uweke nguo hapo mbele ya Mkristo aliyeokoka, mdada, mwambie hebu chagua nguo zuri ambazo unatakiwa uvae wewe na ambazo hutakiwi kuvaa. Yaani atachagua mara rangi anazozitaka, hajali hiyo nguo nikivaa itanikaaje. Katika nguo ya Mkristo ziko baya na ziko zuri. Ndio maana Biblia inasema tuchague lililo jema. Ni lipi? Kwa hiyo hata kwenye vyakula kuna vyakula vilivyo vyema na vibaya. Kwenye nguo ziko nguo zilizo njema, mbaya. Kwenye biashara ziko wow. Haleluya, haleluya. Kwenye biashara ziko biashara zilizo njema na biashara zilizo nzuri. Kwa hiyo Mkristo hatakiwi kufanya kila jambo tu kwa sababu ni jambo limekuwa mbele yake. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Rila sikanala. Hilo ni jambo la kuelewa. Hilo ni jambo la kuelewa. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Twende katika hatua ya pili ili kufanywa upya. Hatua ya pili ni maamuzi ya kujitenga na mabaya. Lazima ufanye maamuzi. Hatua ya kwanza tumesema lazima utambue, uwe na uwezo wa kujua mabaya. Ukishajua, hatua ya pili ujitenge na hayo mabaya. Sasa ukishayajua, hatua ya pili ujitenge, ndipo utakapofanywa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Lazima ujitenge na mabaya. Mtu wa Mungu, jitenge na mabaya. Uwezi kufanywa upya na Yesu Kristo wakati huo umekumbatia mabaya, yani umeyakumbatia mabaya kama kiungo chako cha mwilini. Hapana, lazima ujitenge na mabaya. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa 14. Sura ya 6:14 Wakorintho wa pili. Neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo dada Ana, dada Marie, dada Ruth, dada Kashindi, kaka Gwamaka, kaka Timothy, unapogundua jambo hili ni baya, hili ni ovu, hautakiwi kushirikiana nalo. Lazima utengane nalo kwa vyovyote. Lazima utengane na ovu kwa vyovyote. Lazima utengane na jambo baya, kwa maana hapana ushirika kati ya nuru na giza. Ovu na baya havishirikiani. Ukishajua hili ni baya, hili halifai, wewe na lenyewe bye bye. Na ndio yule mfano ninaotoaga kila siku. Unakuta mtu ni Mkristo, ameshaokoka, alikuwa anafanya mambo mabaya, alikuwa anashona mawivingi, alikuwa anashona mawigi na akajua ni mabaya, ila bado anazihifadhi picha zote zile za mawigi, anazo kwenye simu yake. Picha za mawivingi anazo kwenye simu yake. Miezi mitatu ikipita, manake hajitengi na hizo picha, iko nazo na najua ni mbaya. Mwezi miwili napita, akiona dada wa kule Ottawa ameposti, tulikotoka ni mbali, tukitazama Bwana
naye anachukua, ngoja nami niwaonyeshe. Wanafikiri sisi ndo tulizaliwa hivi hivi, ngoja nami niwaonyeshe. Na anachukua upicha wake butatu wa mapepo, alivyokuwa mapepo, na anaonyesha tulikotoka ni mbali, hafuti na anaweka Bwana ametutoa mbali. Picha za mapepo. Una miaka 10 ya wokovu, una miaka 7 ya wokovu, lakini bado unachunga picha zako, unaweka makeup kama jini makataka sijui za wapi, unaziweka tu picha ili unaua na posti, tulikotoka ni mbali. Mbavu. Biblia inasema unajitenga, kujitenga na ubaya wa kila namna. Kama ni kitu kibaya unajitenga nacho. Ni sawasawa na mtu alikuwa mchawi akasema nimeokoka, nimeacha uchawi, lakini matunguli yote marizi yote hachoni. Tuchukulie hapo, watu wa Mungu, eti Damari, mtu alikuwa mchawi, nimeokoka, alafu vile vifaa vyote vya uchawi unavyo. Mtu akisema akiposti naona ona matunguli tulikotoka huko, naona onyesha hivyo kabisa, huyo ameokoka huyo. Alafu unaonyesha hii vitu hivi, na waanjilisi wengine wanavyo na mawivingi. Ona jamani, vitu hivi mimi nilikuwa navitumia, lakini sasa hivi sivitumii. Anamaliza kuhubiri na kunja anaweka ndani ya begi hii. Jamani, hivyo Biblia inasema tunajitenga na ubaya wa kila namna. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Tunajitenga na ubaya wa kila namna. Tusome kitabu cha Wakolosai tusome Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Narudie, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Tumevua utu wa kale, utu wa dhambi pamoja na matendo yake tumevua, mkivaa utu mpya mnaofanywa upya mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumbwa. Manake tumevua utu wa kale, tumevaa utu upya. Haleluya, haleluya. Bila si tumevaa utu upya ili tufanane na Kristo Yesu. Maana yake hapo, huwezi kufanana na Kristo Yesu alafu unabeba dhambi zote. Hapo ndo kunakuja kujitenga. Lazima tujitenge na dhambi, lazima tuachane na dhambi, kwa maana sisi tumemfanana Kristo Yesu. Hata Kristo Yesu alipokufa, alipofufuka, alizaliwa na mwili upya usiokuwa wa dhambi, kiasi kwamba anaambia wanafunzi, msiniguse. Ndivyo na sisi tunavyofanya tunapompokea Yesu, tunapozikwa katika mauti yake ya wokovu, kwa maana ya kubatizwa. Tunapofufuka, tunafufuka tukiwa viumbe vipya. Inakuwaje bado tunang'ang'ania dhambi, watu wa Mungu? Ili ufanywe upya, maamuzi ya kujitenga na dhambi. Hata pale unapokwenda kusema nimeokoka na mpokea Yesu Kristo, haya ni mambo ambayo lazima uwe tayari nayo. Kwanza utambue makosa yako, pili ukubali kujitenga na hayo makosa, na jambo la tatu ufanye maamuzi ya kumfuata Yesu Kristo. Kumfuata Yesu Kristo maana yake kumsikiliza Roho Mtakatifu na kukubaliana na yale anayoyaongea. Hivyo ndivyo kufanywa upya. Hivyo ndivyo kufanywa upya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo, hata wakati Yesu anawaaga wanafunzi, maneno haya yakajirudia. Yesu anawaambia, sitawaacha yatima, nitamleta kwenu Roho Mtakatifu, msaidizi. Ndivyo anavyoitwa tena. Atafanya kazi gani huyo? Atawafundisha yote, atawakumbusha yote.
Sasa ukikataa kufundishwa na Roho Mtakatifu, utafundishwa na nani? Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapofanya maamuzi ya kuokoka, lazima pia ukubaliane na sauti ya Bwana, ukubaliane na Roho Mtakatifu kila anachokisema, kwa maana ndiye mwalimu tuliye naye leo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Amen. Ndio maana tunamwomba Roho Mtakatifu kile tuapo leo. Ndio maana tunajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunatembea na Roho Mtakatifu, kwa maana ndilo fungo tulilolichagua, kuziacha dhambi zetu, kumsikiliza Bwana na kutembea naye Roho Mtakatifu. Neno linasema ukitaka kunifuata, ujikane mwenyewe. Ujikane kwanza mwenyewe, twika msalaba wako, njoo twende. Lazima ukubali kumfuata Yesu Kristo. Watu wa Mungu, kumfuata Yesu Kristo sio tu kufanya ibada, maanake ziko changamoto utazipitia kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini useme pamoja na changamoto, mimi namfuata Bwana. Pamoja na shida za dunia, namfuata Bwana. Pamoja na nini, mimi nitaendelea kumsikiliza Bwana. Pamoja na uchumi wangu kuwa mdogo, nitatoa sehemu iliyo ya Bwana. Pamoja na watoto wangu kunifuruga, sitaacha kumtumikia Bwana. Pamoja na changamoto za dunia, sijui vita na nini, mimi lazima ibada nimfanyie Bwana. Pamoja na usingizi kuwa mwingi, lazima nimkutane na Bwana katika ibada. Yes. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Rila sekana. Amen. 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 Hizo ndizo hatua za kufanywa upya. Niziongee kwa kifupi. Tunapompokea Yesu Kristo, tunafanywa viumbe vipya. Ya kale tunaachana nayo na tunakuwa watu wapya. Lazima utambue makosa na dhambi zako. Mkristo lazima ajue mambo mabaya na mambo mema, lazima ujue. Hatua ya pili, na yale mabaya yote baada ya kuyatambua, lazima ufanye maamuzi ya kuachana nayo. Unapookoka sio mtu kufanya mabaya, achana na mabaya. Hatua ya tatu ni kumsikiliza Roho Mtakatifu na kutembea naye. Mungu akubariki sana. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Amen. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu unanisikiliza mara popote ulipo. Na wewe unayetusikiliza kupitia YouTube, basi waweza kubonyeza linki iliyopo hapo chini, ukutane na Kweli Jibu, tuombe kwa pamoja na Bwana tutamuona kwa pamoja. Mungu akubariki sana. Haleluya.